Watu wa Butere Mulembe. Mulembe Handi. Mulembe Swa. Hamjambo. Mukiniona hapa muelewe ya kwamba mlima umekubali baba. Na mimi na chama ya NAK Kenya tumejitolea kupambana mpaka baba aingie ikulu. Maisha yake yote ametupigania haki za Mkenya. Baba hana chuki. Baba ni wa kuunganisha. Tutoke zote tarehe ikifika tupigie baba kura. Tumekubaliana. Asanteni mubarikiwe na nikubali heshima si utumwa. Siasa ya matuzi tukatae kabisa. Asanteni. Aya. Tuna mwenzetu hapa mtoto wetu anaitwa na